wakakaa wawili, wakasema serikali ni ya Uhuru na Raila. Sasa usiku Uhuru anaongeza bei ya petroli, na mchana Raila anaongeza bei ya sukari. Tunaelewana? Eh? Kwa sababu hawa ni co-president. Huyu akiongeza bei ya mafuta, na mwingine anaongeza bei ya unga. Mwingine anaongeza fertilizer, na mwingine anaongeza bei ya uchukuzi. Tunaelewana? Siwaende? Mimi nimechoka, na nyinyi? Na nyinyi? Mumechoka pia? Munafikiri tunaweza endelea kuumia na hawa jamaa? Hey, abagusi. Abagusi. Na mimi ni mugusi wa kule. Mimi nimechoka. Na nyinyi pia mmechoka? Neno langu la mwisho kwa mugusi. Eh? Ukiniangalia, unafikiri faili yangu iko Madhare? Unafikiri faili ya Ruto iko Madhare? Unafikiri faili ya Weta iko Madhare? Unafikiri faili ya Nyambati iko Madhare? Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.